Mvua ilikuwa imenyesha mchana mzima, ikipiga juu ya maji ya ziwa Luhindo kwa nguvu kana kwamba anga lilikuwa limekasirika. Lakini harufu moja tu iliyoenea hewani iliweza kushindana na mvua hiyo nzito. Harufu ya kuku aliyechomwa kwa viungo vya asili. Kijiji kizima cha Msolo kilikuwa kimejengwa pembezoni mwa ziwa hilo, na karibu kila mtu alifahamu kitu kimoja kuhusu msichana aitwaye Nandera. Alitengeneza kuku mtamu kuliko mtu yeyote aliyewahi kutengeneza. Lakini hakuna mtu aliyewahi kuelewa kwa nini ladha yake ilikuwa tofauti. Na hakuna mtu aliyewahi kuuliza. Siku hiyo kulikuwa na foleni ndefu mbele ya kibanda chake. Wazee, vijana na hata watoto walikuwa wamesimama wakiisubiri sahani yao kwa hamu. Lakini wakati wote Nandera alitabasamu tu, akipindua vipande vya kuku juu ya jiko la mkaa huku mavazi yake mekundu yakicheza na upepo wa mvua. Katika macho ya watu alikuwa msichana mpole, mrembo, mwenye roho ya amani. Lakini ndani ya maji ya ziwa kuna macho mengine yaliyokuwa yakimwangalia bila kuridhika. Ghafla radi ilikatiza anga. Upepo ukapiga ziwa, na mwanamke mmoja akatokea juu ya maji, akipandishwa na mawimbi kana kwamba bahari yenyewe ilikuwa ikimsukuma. Ngozi yake iling'aa kama samaki wa dhahabu usiku, na mkia wake mrefu wenye rangi ya bluu na kijani ulipiga maji kwa hasira. Nywele zake ndefu nyeusi zilikuwa zimenasa matone ya mvua yakitoa mwanga wa ajabu. Jina lake lilikuwa Mwiniwa, malkia wa kina cha ziwa. Akamwangalia Nandera na kupiga kelele ya kipepo. Watu wa kijiji hawakuona wala kusikia. Ni Nandera pekee ndiye aliyesikia kilio hicho. Nandera hakupindua hata shingo yake kumwangalia. Aliendelea kupika kana kwamba hakuna kitu kimetokea. Kilichoonekana kwa kijiji ni msichana mrembo tu aliyekuwa na tabasamu la amani, akiwapa watu chakula kitamu. Lakini ndani ya nafsi yake, mapigo ya moyo wake yalibadilika. Aliwahi kumwambia mtu kuhusu sauti za maji? Hapana. Aliwahi kukiri kuwa hajawahi kuwa binadamu kamili? Hapana. Na sasa kilio cha Mwiniwa kilikuwa kimerudi baada ya miaka 7 ya kimya. Miaka 7 nyuma, Nandera alikuwa msichana wa kawaida. Hakuwa na uwezo wowote wa kupika kuku wa ajabu, hakuwa na siri ya giza, hakuwa na hadhi. Mpaka siku moja alipokolea maji ya ziwa, akakumbwa na mkondo mkali na kuzamishwa chini kabisa. Watu walifikiri amekufa. Lakini hakufa. Alizinduka chini ya ziwa, kwenye kasri lililojengwa kwa mwanga wa samaki na vioo vya almasi. Ndipo alikutana na Malkia Mwiniwa, mwanamke wa maji mwenye nguvu za maajabu. Lakini Nandera hakujua kwamba nguvu anayempa haikuwa zawadi. Ilikuwa deni. Deni ambalo siku moja lingedaiwa. Baada ya kupiga kelele, Mwiniwa akachupa juu ya maji na kurudi ndani ya kina kirefu, akipotea kama kivuli. Lakini hakurudi peke yake. Alitoa wito wa viumbe wengine wa ziwa, wale waliowahi kumpa Nandera nguvu za viungo na ladha, gharama yake ikiwa moyoni mwake. Wengi hawakumuelewa. Kuku wa Nandera haukuwa tamu kwa sababu ya viungo, bali kwa sababu ya pumzi ya maji, kipaji alichopewa. Lakini Mwiniwa alikuwa amefika kumdai kilicho chake. Wakati umefika, alisikika sauti ndani ya mawazo yake. Rudi nyumbani. Lakini Nandera hakuwa tayari. Alikuwa amejenga maisha yake hapa. Alikuwa akipendwa na watu wa kijiji. Na zaidi ya yote alikuwa amejua ladha ya upendo wa kibinadamu, faraja ya kuishi juu ya ardhi, sauti ya watoto wakicheza na harufu ya dunia ya watu. Hakutaka kurudi kwenye giza la chini ya maji. Lakini ahadi ya kale ilianza kuamka. Usiku ulipoingia, ziwa lilibadilika. Mawimbi hayakuenda kwa mpangilio. Umbali kulionekana mwanga mkali uking'aa angani kana kwamba bahari ilikuwa inafoka. Kijiji kilihisi upepo wa ajabu. Wazee walitazamana wakijua kuna kitu hakiko sawa. Lakini hawakujua ni nini. Nandera alifunga kibanda mapema kuliko kawaida. Wakati anaondoka, alisikia sauti ikisema, umenikwepa kwa miaka 7. Leo huponyoki. Aligeuka, hakuna mtu. Lakini ziwa lilikuwa likimwangalia. Usiku huo huo, kuku wake wote waliokuwa hai walisikika wakilia kwa pamoja, kilele cha ajabu kilichovunja kimya cha usiku.
Asubuhi alipofika banda lao, alikuta vichinjio vikiwa tupu. Hakuna damu, hakuna mabaki, hakuna nyayo. Wote walikuwa wametoweka. Na kwenye sakafu ilikuwa imeandikwa kwa maji. Nandera alijua tatizo limefika. Nguvu zake hazikuja bure. Kwa watu wa kijiji, ladha ya kuku wake ilikuwa ya kipekee. Lakini hawakujua kuwa alikuwa akichanganya viungo kutoka duniani. Lakini pumzi ya mwisho ya kuufanya uwe tamu ilitoka kwenye kipaji cha maji. Kipaji alichopewa na Mwiniwa. Ilikuwa kama mkataba wa roho. Kuku wake kutoweka kulimaanisha mkataba umevunjika. Siku iliyofuata, kijiji kilipokuja kupata chakula, hakuna kitu. Mzee mmoja alimuuliza, kwa nini leo hakuna huduma, mwanangu? Nandera alitabasamu kimya kimya. Hakuweza kusema ukweli. Alitembea kuelekea ziwa, miguu ikitetemeka, moyo ukiungua kwa hofu na hatia. Anajua anapaswa kuongea na Mwiniwa. Watu wa kijiji walimwona akitembea kwenye maji kwa ujasiri. Walidhani anakwenda kuchota maji. Lakini yeye alikuwa anaenda kwenye mahali fulani tofauti. Mwiniwa alitokea taratibu, kama kivuli kilichokuwa kimechoka. Umenifanya ningoje sana, Nandera. Sikuwa tayari kurudi, Nandera alijibu. Hakuna binadamu anayekuwa tayari. Ulitaka maisha mubashara. Ulitaka kupendwa na watu. Ulitaka heshima. Ulikuwa wa kwangu. Nilitaka uhuru. Mwiniwa alicheka, sauti ya chuki ikitikisa maji. Mwiniwa alieleza miaka 7 iliyopita alimuokoa Nandera kutoka kuzama. Lakini kuishi katika maji ya ajabu kunahitaji gharama. Kwa gharama hiyo, Nandera alipewa urembo wa kuvutia, kipaji cha kupika, upendo wa watu na maisha marefu. Lakini mkataba ulikuwa mmoja. Utarejea baada ya miaka 7. Ndiyo maana Nandera aliweza kuishi bila kuzeeka. Na sasa miaka 7 imefika. Nandera alikataa. Siwezi kurudi. Siko kama zamani. Mimi ni binadamu sasa. Mwiniwa akapiga kelele, wewe si binadamu. Ulikufa, nilikufanya upumue tena. Maisha yako ni mali yangu. Maji yakavuruga. Mawimbi yakapanda juu kama milima. Mara ghafla, vijana wawili waliokuwa wakivua samaki waliona maji yakitengeneza duara kubwa lililoangaza kwa mwanga wa bluu. Wakachanganyikiwa. Kitu kilikuwa kinatokea mbali. Lakini hawakujua ni nini. Hawakuona Mwiniwa. Hawakuona Nandera. Lakini waliona mwanga wa ajabu unaofanana na radi chini ya maji. Nandera, Mwiniwa alisema, sauti ya mwisho, polepole, yenye huzuni. Tulikuwa marafiki. Hata kama hukukumbuki. Maneno hayo yalimkata Nandera moyo. Kwa mara ya kwanza hakumuona kama adui. Lakini hakuweza kurudi. Hakutaka kuishi chini ya maji milele. Hakutaka kupoteza maisha ya juu ya ardhi. Mwiniwa akasema, chagua. Rudisha nguvu zangu au ufe. Nandera akasema, sitaki vyote. Nipe nafasi ya 3, nitakuachia kila kitu. Lakini acha niishi kama binadamu wa kawaida. Bila kipaji, bila urembo, bila maisha marefu. Mwiniwa akamwangalia kwa muda mrefu. Akamcheka. Akatulia. Kisha akasema, umeomba kitu ambacho hakuna aliyewahi kuomba. Mwiniwa akainua mkono wake juu. Nguvu yake ikang'aa. Kisha akashtusha maji mbele ya Nandera. Ghafla, Nandera akahisi mwili wake unatetemeka. Ngozi yake ikabadilika. Mwanga uliokuwa ukimzingira ukapotea. Alirudi kuwa binadamu wa kawaida, mtu wa damu na mifupa. Kipaji chake cha ajabu kikapotea. Mwiniwa akasema, sasa wewe ni huru. Lakini kumbuka, kinyume cha zawadi ni gharama. Utazeeka kama wengine. Utakuwa dhaifu. Utaishi bila ngao yangu. Kisha akatoweka. Muda huo huo akirudi kwenye kina cha ziwa. Haikujulikana tena kama atawahi kurudi.
Nandera alirudi kijijini. Watu waliona tofauti, alikuwa si yule mrembo wa ajabu aliyewaaminisha dunia. Alionekana binadamu wa kawaida kabisa. Lakini walimpenda zaidi. Maana sasa hawakuwa wanampenda kwa ladha ya kuku. Walikuwa wanampenda kwa moyo wake wa kweli. Alianza maisha mapya. Siri moja tu ilibaki. Kila usiku aliposimama kando ya ziwa, alisikia mawimbi yakimwimba kwa upole, Nandera Nandera Lakini hakuogopa. Alijua mwiniwa hawezi kumdhuru tena. Lakini pia alijua kitu kingine. Mkataba umevunjwa, lakini uhusiano kati ya dunia ya maji na dunia ya ardhi haujawahi kukatika. Na hapo ndipo hadithi yao mpya inaanza. Kama hujasubscribe, tafadhali subscribe, like na share simulizi hii kwa marafiki. Pia comment unatazama simulizi hii kutoka wapi. Asante, endelea kufuatilia simulizi hii. Miaka ilizidi kusonga kama upepo unaovuma kutoka mashariki, na simulizi ya Nandera na Mwininyo ikawa hadithi iliyofunikwa na ukimya wa bahari. Lakini siku ile ya mwisho, ile siku ya mgawanyiko wa hatima, ndipo maisha yao yalichukua mkondo ambao haukuandikwa hata kwenye vitabu vya mababu. Nandera alikuwa amesimama ukingoni mwa ziwa Kizinga, macho yake yakiwa yamejaa huzuni na hofu. Maji tulivu yalikuwa yanamwangalia kwa ukimya wa siri, kana kwamba yalisikia kila pumzi yake. Mwininyo, akiwa amevalia vazi la samawi lililoangaza kama magamba ya samaki wa dhahabu, alijitokeza taratibu kutoka majini. Alikuwa na uzuri wa kipindi kisicho na mwisho, uzuri wa kiumbe ambaye hakuzaliwa bali aliumbwa. Akalikaribia tuta la mchanga na kusimama mbele ya Nandera, uso wake ukiwa mzito kama mtu anayebeba siri nzito moyoni. Nandera, Mwininyo alianza kwa sauti ya upole, nafika mwisho wa uwezo wangu juu yako. Nilikuokoa mara ya kwanza, nikakurudishia pumzi ambayo haikustahili kurudi. Nilivunja amri ya Marikia wa ziwa hii na sasa ninatakiwa kulipa gharama. Nandera hakusema. Macho yake yalijaa machozi. Mwininyo aliinua mkono wake wa kushoto, akikabidhi pete ile ya dhahabu, iliyong'aa kwa uzuri wa maajabu. Chukua hii. Pete hii ni zawadi yangu ya mwisho kwako. Tangu mwanzo nilikupenda, Nandera, ndiyo maana sikuruhusu uangamie. Hata pale ulipokiuka masharti ya kurejea katika maisha yangu na kusahau makubaliano yetu, bado sikuweza kukuacha. Nilikuokoa kwa sababu moyo haupendi kuacha alichokipenda. Nandera alitetemeka. Hakuwahi kusikia maumivu mazito kama hayo. Lakini uso wa Mwininyo ulianguka ghafla kama mtu anayekumbuka hukumu yake mwenyewe. Sasa, aliendelea, ninakutaka uende mbali mbali kabisa. Usiishi tena karibu na ziwa wala bahari. Kuna hatari kubwa kwako na kwangu. Nenda kwenye mji ambao hakuna hata kijito kinachopita. Huko, masaibu ya maji hayatakufikia. Nandera alitikisa kichwa, lakini Mwininyo aliinua mkono wake akimshika kwa nguvu ya maamuzi ya mwisho. Na kuamuru, Nandera, kwa maisha yako, kwa maisha yangu yaliyosalia ndani ya kifungo, ondoka hapa na usirudi tena. Kabla Nandera hajajibu, upepo mkali ulivuma. Mawimbi yakainuka kama ukuta wa maji. Kutoka ndani ya kina, Marikia wa ziwa, malkia wa nguvu, mwenye ngozi ya samawati na macho yenye mwanga wa bahari, alijitokeza. Alimwangalia Mwininyo kwa hasira kali iliyoweza kuyeyusha hata chuma. Ulivunja amri zangu, Marikia alinguruma. Ulimrudisha mwanadamu aliyekufa. Ulimficha. Ukamsamehe alipokiuka masharti. Na sasa unalipa. Kwa ishara ya mkono, chupa kubwa ya ajabu ilitokea ndani ya mawimbi. Mwininyo alijaribu kugeuka, lakini zilionekana minyororo ya maji ikamfunga kiunoni na mikononi, ikimvuta polepole kuelekea kwenye chupa. Marikia, tafadhali. Nandera alipiga kelele, lakini maji yakamfumba sauti. Marikia alitabasamu kwa baridi. Huyu mpendwa wako atakaa kwenye chupa hii hadi mwisho wa nyakati. Hiyo ndiyo adhabu ya kuasi bahari. Mwininyo alimwangalia Nandera mara ya mwisho, macho yake yakiwa na mchanganyiko wa huzuni na upendo. Usiwe na hatia Nendela, tafuta maisha mapya. Pete hiyo ndiyo itakayobeba hadithi yetu.
Kisha akaingizwa kwenye chupa ambayo ilizama ndani ya kina kikuu. Nandera alipiga yowe kali, lakini maji hayakurudisha chochote, ni ukimya tu. Nandera alifanya kama alivyoambiwa. Aliondoka kwenye kijiji, kwenye ziwa, kwenye bahari na kila tone lililomkumbusha Mwininyo. Safari yake ilikuwa ndefu, ya upweke na huzuni. Alifika kwenye mji mkavu uliokuwa mbali na maji. Alijaribu kuanza upya, lakini roho yake ilibeba kivuli kama la laana. Aliolewa, lakini ndoa ilivunjika. Hakuwahi kupata mtoto. Alitengwa na watu. Alikuwa kama mtu aliyetazama dunia kupitia dirisha lenye ukungu. Miaka mingi ilipita na Nandera akazeeka akiwa na upweke wa ajabu. Lakini mwaka mmoja ulipita, ukame mkubwa. Visima vilikauka. Ilimbidi Nandera na ubibi Kize, mmoja wa jirani yake wa safari, waende kutafuta maji mbali zaidi. Walipitia misitu yenye miiba, walilala chini ya miti, wakapambana na joto kali, lakini Nandera hakuacha kutembea. Alikatiza mapori akipambana kutafuta tone moja la maji. Siku nyingi baadaye, alifika kwenye mji wenye mito mingi. Mito mizuri, yenye kupendeza kama njia za nyota ardhini. Alichagua kukaa pembezoni kidogo, akijenga kibanda cha manyasi. Hakujua kuwa pale ndipo hatima yake ilitamka kufunguka. Siku moja, akiwa kazini kusafisha sanduku lake la zamani, lile alilolihifadhi tangu ujana, aliona pete ile ile ya dhahabu. Vumbi lilikuwa limeifunika, lakini alipoisugua kidogo, ikang'aa kama jua la alfajiri. Lakini haikuishia hapo. Mara akasikia sauti ndogo, laini kama ya maji yanayotiririka. Nisaidie, Nandera, rafiki yangu. Aliangalia huku na kule, hakuna mtu. Akaificha pete haraka, akidhani ni mawazo yake ya uzee. Lakini kila usiku, maono yale yale yalirudi. Siku moja akiwa mtoni kuchota maji, pete iligoroka mikononi na kugusa maji. Ghafla mwanga mkali ulitoka kwenye mto. Mvua nzito ikaanza kunyesha. Nandera alipiga magoti, moyo wake ukidunda kwa woga. Kitu kimetokea ndani ya maji, kitu kilichong'aa kama kioo. Alipokishika akagundua ni chupa ndogo, kama kibuyu cha ajabu. Ndani yake kulikuwa na samaki mdogo, mzuri kupita kawaida, mwenye macho ya kibinadamu. Halafu akasikia sauti, Nandera, ni mimi, Mwininyo. Kwa mshtuko, Nandera aliangusha chupa. Ilipasuka mara moja, kama kioo kinachorudisha pumzi ya zamani. Samaki yule akaruka ndani ya maji, na pale pale, mwanga mkali ulipasuka juu ya maji. Samaki akabadilika taratibu, miguu, mikono, nywele ndefu za samawati, ngozi laini inayometameta kama samaki wa dhahabu. Hadi akasimama mbele yake, Mwininyo mzima, mrembo zaidi ya alivyoonekana miaka ile yote. Hakukuwa amezeeka. Hakukuwa amedhofika. Alikuwa yule yule. Machozi ya furaha yakamjaa. Nandera alisema, asante. Pete yako ndiyo iliniunganisha na ulimwengu. Ndiyo mvuto uliosukuma chupa yangu kutoka ziwa, kupitia mikondo, hadi mto huu. Nandera alilia kama mtoto. Mwininyo alimgusa shavuni. Nimekuja kukupa zawadi ya mwisho. Zawadi ya kukutoa kwenye upweke. Sema, rafiki yangu, unataka nini? Nandera alisimama kimya, akimtazama Mwininyo kwa macho yaliyokuwa yamejaa mshangao, hofu na tumaini kwa wakati mmoja. Miaka aliyoishi akitembea na mzigo wa upweke ilionekana kushuka kutoka mabega yake polepole kama vumbi la njia. Hakutarajia siku moja tena kusikia sauti ya kiumbe aliyemwokoa, kumlinda na hatimaye kumlilia akiwa ndani ya kifungo cha chupa. Nataka amani, Nandera alijibu kwa sauti iliyotetemeka. Amani ambayo sikuwahi kuipata. Amani ya moyo wangu na nguvu za kuishi bila hofu. Mwininyo alitabasamu, si kwa uzuri wake wa kiumbe wa maji, bali kwa upole wa mtu anayejua uchungu wa rafiki yake. Aliinua mkono wake na maji ya mto yakaanza kuzunguka miguu yao kama kamba za mwanga. Mawimbi madogo madogo yakaonekana kuimba, kana kwamba mto mzima ulikuwa unashuhudia tukio lililosubiriwa kwa miaka mingi. Nandera alisema taratibu, umeishi maisha ya mateso, upweke na kukimbia minong'ono ya bahati mbaya. Lakini ukweli ni huu, hukuzaliwa kwa ajili ya mateso.
Ulizaliwa kwa ajili ya safari ambayo ina mwisho wake leo. Akaushika mkono wa Nandera. Mara moja, joto lilitanda mwilini mwake. Macho yake yakafumba yenyewe na alihisi kila kumbukumbu mbaya, siku za kufukuzwa, usiku wa kulia, miaka ya kutangatanga ikiyeyuka kama chumvi ndani ya maji. Alipofumbua macho, alijikuta amesimama juu ya mwamba mweupe, mbele ya mto uliotulia kama kioo. Mwili wake ulikuwa mwepesi, maumivu ya zamani hayakuwepo tena. Nimefanya kile kilicho ndani ya uwezo wangu, Mwininyo alisema. Nimekupa amani ya roho yako. Kuanzia leo hutabeba mzigo wa kale. Hutababaika tena kwa kivuli cha maji wala hofu ya ndoto za usiku. Nandera alijaribu kusema kitu, lakini sauti haikutoka. Ni machozi pekee yaliyoamua kuzungumza. Mwininyo akamgeukia, macho yake yakimetameta kama mwanga wa mwezi unaochanganyika na maji. Lakini sasa, akasema, ni wakati wangu kuondoka. Sitakufikia tena. Sio kwa maono, sio kwa sauti, sio kwa ndoto. Umefunga mlango wa zamani. Lazima ufungue mpya. Baada ya Mwininyo kutoweka kwenye mwanga ule wa ajabu, Nandera alibaki pembezoni mwa mto akihisi amani ambayo hajawahi kuipata maishani. Lakini kabla maji hayajatulia, mwanga mdogo ulirudi kama chembe ya dhahabu, ukazunguka mwili wake, kisha ukaingia moyoni mwake kama pumzi nyepesi. Sauti ya Mwininyo ilisikika kwa mbali, ikiunguruma taratibu kama upepo juu ya maji. Zawadi yangu ya mwisho ni uwezo wa kuzaa tena, hata kama umeshapita umri wa kawaida. Upweke wako hautadumu milele. Nandera alisimama kimya, akigusa kifua chake ambapo pete ya dhahabu iling'aa kuliko kawaida. Alihisi moto mdogo wa uhai mpya ukianza ndani yake, kitu ambacho hakuwahi kukitarajia tena akiwa na miaka yake 55. Miezi michache baadaye, akiwa amehamia kijiji kipya kilicho mbali kabisa na ziwa, alikutana na mwanaume mkarimu, mtulivu na mwenye moyo mpana. Walifahamiana polepole, wakashirikiana kazi, hadi siku moja mzee huyo akamwambia kwa upole, Nandera, ningependa uwe sehemu ya maisha yangu. Kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi, moyo wa Nandera haukusita. Alikubali. Na katika umri wake wa miaka 55, miujiza iliyotabiriwa na Mwininyo ilitimia. Nandera alipata ujauzito, jambo ambalo madaktari na watu wa miji yote walishangaa, wengine wakisema ni bahati, wengine wakisema ni baraka. Lakini Nandera alijua ukweli mzito uliofunikwa na siri yake. Hakumwambia mtu yeyote. Alihifadhi pete ile, sauti ile na kumbukumbu ile moyoni, akijua moja, Mwininyo hakumwacha peke yake. Alimpa maisha mapya. Na hapo ndipo safari yake ya uchungu, upweke na mapigo ya